Serikali ya Kenya, chama ya Jubilee ni moja, na kiongozi moja, na manifesto moja, na agenda moja, sio mbili. So wale wanazurura katika vyombo vya habari na mitandao na fitina na porojo na ukora, tunawaambia washindwe. Rahuenda wewe ni mmoja wa wale ambao wanaambiwa washindwe. Ndio. Mimi uzuri wangu ni kwamba mimi huambia watu mambo na wayaona wazi kabisa. Wakati Ruto anacheza mimi namwambia na anajua anacheza. Kuna wengi hawatasema. Watamdanganya wewe uko strong, wewe tu Jubilee ni wewe, chama ni kimoja. Central Kenya atakuunga mkono, lakini kama ni uongo si lazima tumwambie ni uongo kwamba si, lakini ifahamike kwamba isieleweke kwamba mimi nasema ati hawa watamshinda Ruto. No, Ruto si mtu wa kuchezea hivi. Huyo si mtu wa kuendea hivi. Huyu bana ni mkali sana. Mimi nikiangalia tangu tupate uhuru nchi hii, kuna wanasiasa watatu nchi hii ambao wako level kali ya juu zaidi. Kwa bidii, kwa ujasiri, kwa jasho, kwa ujanja na kwa kila kitu ni Moi, Rais Moi, Raila Odinga na William Ruto. Kweli. Hao especially ikija ile mambo ya stamina, ile 24 hours 7 kupigana vita. Kwa hivyo Ruto si mtu utaendea ati hivi umshinde. Mimi nasema forces against him, ile ukuta amewekewa mbele sio ya mchezo. Lakini wapo amefaulu. Si kumaanisha kwamba hawezi tafuta guruneti akapiga ukuta akapasua. Anaweza kuipasua na akapita. Kwa hivyo iwapo amefaulu siasani kipindi hiki chote, nini kinakufanya kwamba uone kwamba hata faulu bado mimi katika kipindi kilicho hapa? Mimi sitaki kusema atafaulu ama atafaulu. Mimi najua kwamba hot favorites ni upande ule mwingine. Iwapo Raila na Uhuru wataendelea vile walivyo na nivyo nadhani wanataka kwenda hivyo, wako na advantage nyingi kumliko nani? William Ruto. Na William Ruto anafahamu manake yeye amekuwa ndani ya serikali. Yeye ameona mlango ukifungwa ile Raila asiingie. Na anajua hata yeye pia anaweza fungiwa huo mlango vile vile walivyofungua Raila. Anajua tu, ila kwamba yeye ana ujanja mwingi. Hata kuwaweka katika mizani anaweza kumshinda Raila katika ujanja fulani. Kwa hivyo nasema kwamba wale wana uzito, wao ndio wana serikali sasa. Wao ndio wana vyombo vya dola, wao ndio wanaweza kukupaka matope wakitaka, wao ndio wanaweza kufungulia faili yako yoyote ikapanuliwa na nini na nini, unaelewa? Lakini yeye pia sio mtu wa kuchezea. Yeye ule ukuta unamwekea mbele, yeye anaweza pasua, ana uwezo wa kupasua, ila he's facing great odds. Ndio mimi nasema hivyo. Nadhani kwamba Wakenya watazame mambo haya katika darubini tofauti. Cha kwanza, kuna darubini ya kisiasa. Na kwa kweli katika mrengo wa kisiasa na katika miereka ya kisiasa, lazima kuwe na upinzani, wale ambao hawataki Ruto kuwa rais. Hiyo ni kawaida ya siasa. Kama vile kwa sasa hivi, tusidhani kwamba kuna kila mtu ambaye anataka Raila Odinga kuwa rais. Pia Raila Odinga na ukuta zake, na amekuwa na hizo ukuta siku nyingi sana. Kwa hivyo miereka ya kisiasa itaendelea, lakini tusilete hayo miereka ya kisiasa tukasema vita dhidi ya ufisadi ni vya Ruto peke yake. Tuko tunapoteza wa Kenya, kwa sababu vita dhidi ya ufisadi, juzi DPP kasema kwamba vitapelekwa hadi kwa yule teller ambaye akapeana pesa, yule bank manager ambaye akapeana pesa, vita vitaenda pale. Sipendi kutoka hapa nikiambia wa Kenya kwamba hakuna vita dhidi ya ufisadi. Vita hivyo vipo, lazima ziwepo, bure Kenya yetu haitaendelea. Na vita hivi vinapochezwa, vinachezwa kwa sauti moja. Hilo ndilo tunataka kulielewa. Ndilo jambo ningesema kwamba tukumbuke katika siasa za Kenya kuna wabunge fulani, maseneta fulani waliobobea sana, ambao wamekuwa wakikula hela za ufisadi. Ndio maana vita hivi vinaletwa katika mrengo wa kisiasa. Ndio maana utaona wale wengine kama Duale alivyosema, na baadaye akarudisha maneno yake alivyosema kwamba hii mambo ya tunnel audit, ya lifestyle audit siyataki. Lakini sasa si amebadilisha msemo? Kwa nini? Wamegundua kwamba rais yuko katika nafasi ambayo ni ya kipekee katika nchi yetu, nafasi ya kupigana na
ufisadi, na tusipoteze hiyo nafasi kwa sababu ya kuongelea siasa ya mwaka 22. Cha pili ni kwamba tujue kama Uhuru Kenyatta atataka kujenga jumba hala hata moja katika nchi hii, katika nafasi ya ufisadi na siasa za uhasama na vita, basi hakuna ambacho ataweza kulitenda. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta lazima awe mkweli kwake na kwa Wakenya katika mambo yake ya Big Four, na katika vita ya ufisadi, na katika kuunganisha nchi. Lazima iwe mambo ya ukweli. Tubadilishe, tujitoe mawezo yetu katika siasa, na tubaki katika ile agenda ambayo itatunaifaisha sisi kama Wakenya, bila kumfikiria nani atakuwa rais mwaka wa 22, kwa sababu kama tutaweza kupigana na ufisadi na tuweze kujenga nchi yetu katika nafasi ambayo tunataka 22, tutatafuta yule rais ambaye anaweza kupeleka Kenya mbele. Naam, Lord Barryman anasema safari ya William Ruto kuingia ikulu haiwezi kupingwa au kusimamishwa na yeyote. Juma anasema sina imani. Blamwell Njururi anasema hii ni ndoto, ikulu si loto na ama bahati nasibu. Na mwingine anasema ni Steve Kilonzo, anasema ndio Ruto hataweza hata kukinusa kiti cha urais kama wa Kenya watafunguka macho kuona jinsi uongozi wake ulivyo. G Mokua anasema hiyo sitaisoma. Collins Odhiambo Oyugi anasema huyu hakuna mahali anaenda. Moses Wahiai Gidhuga anasema Ruto ndiye amejaribia jina. Mwingine anasema ni Seth Stones anasema nyinyi kumbe hamjui what game do kwa wale ambao huwasaidia kushinda. Betrayal is the order of the day. Joel Segerger anasema bado ni mapema, Wakenya wanasahau mambo haraka sana. Mwingine ni Jacob Zuma Otiende anasema yuko Ojolo Kisumu, Ruto hawezi ingia ikulu. Dr. Salim Mireri anasema DP Ruto amechezwa na hawezi kuwa rais wa tano wa taifa. King Josiah anasema Ruto ndiye kigogo wa siasa humo nchini. Hivi sasa hakuna mwanasiasa ambaye anamfikia katika kupanga siasa. Yeye tayari amepiga hesabu za 2022. Ronald Baraza anasema ikiwa wandani wake wanazidi kuonekana wanapinga juhudi za rais za kupigana na ufisadi hataweza kamwe. Siasa chafu ni kama zimepitwa na wakati. Mwingine hapa kupitia nambari 22155 anasema ukweli ni kwamba Manyora amenena ukweli. Hata ukitazama makali ya Duale yamekwisha. Kenya ina wenyewe na wenye nchi ni hizo familia nne kuu ambazo zinafahamika. Huyu ni Cliff akiwa Kapsabet. Langat Bomet anasema Haman ameongea ukweli kabisa. Coach Ronald anasema yuko Kabarnet anasema nakubaliana na Manyora, mambo imebadilika. Na nyingine hapa, dalili zaonyesha wazi kuna kitendawili kinachoendelea mbele za Ruto, hapo hamna siri. Ni David Kiarie akiwa Kericho. Na mwingine Collins Lagat akiwa Nandi County anasema nakubaliana na hao wachambuzi, mchezo sasa ndio umeanza. Na umetueleza, shukrani sana kwa mjadala huu. Manyora, kwa sababu ya zile kauli ambazo umezitoa kuonyesha kwamba kibarua hakitakuwa kigumu kwa William Ruto, je, anaweza kujinasua vipi? Hii ngoma ni kali sana. Hii ngoma ni kali sana, lakini kabla sijajibu swali yako nisaidie kidogo tu, sababu wasikilizaji labda wanataka kujua mambo ya vita dhidi ya ufisadi unaosema ndugu yangu mdogo hapa. Ukiingia mitaani, uliza tu Mkenya wa kawaida, je, kuna vita dhidi ya ufisadi? Mtu atacheka tu, anasema hizi ni PR. Wanajua ukisoma katika mitandao na nini na nini. Kofi Olomide alikuja hapa akafanya sijui madhambi fulani, akampiga mchezaji msichana, ni kweli? Hapa Wakenya wao sijui nini, this very bad, oh gender nini, na akapanda ndege akaenda. Kufika tu kwao, kak, ulifanya nini? Ulipiga mimi, nasikia sijui kama ni kweli hivi, kak ndani watu wameiba. Hakuna ufisadi Kenya bwana, kuna wizi, watu wanaiba pesa wenyewe. Hata wengine wanasema bwana, nimepewa pesa, hakuna kitu nimesupply. Sasa huyu ambaye amesema hivyo na yule ambaye alipeana, si wangekuwa wamefungwa tayari? Wangekuwa nakula maharage tayari? Hakuna, hizi ni ngoma tu zinachezwa. Kwa hivyo ufisadi upo Kenya, wizi upo, na nia ya kupigana na wizi bado hakuna. Kwa hivyo ni game za siasa. Kujibu swali lako, Ruto nimesema ana uwezo wa kujiondoa.
uwezo huu kwanza unatokana na udhabiti alionao mwenyewe. Eh? Amebobea katika siasa na si mtu wa kuchezea. Kwa hivyo huo uwezo wako ambao anaubeba, ujasiri, eh? He's smart. Hiyo inaweza kumsaidia. Lakini itabidi akae chini na wajuzi wa maneno na wataalamu ili wasome mchezo huu ulivo. Baada ya kusoma vizuri, watamuelekeza atakavyoucheza yeye. Manake huenda ikafika mahali ambapo achukue silaha zake zote arudishe, aingie katika upande wa kina Raila, twende pamoja. Wakisema tubadilishe katiba, anasema tubadilishe. Unaona bwana, wakisema tuna support juu fulani kuwa rais, anasema sawa, aingie acheze nao. Labda anasema baada ya kwamba amekaa na wataalamu, watamwambia kama huu kuta atapasua, na kama ataupasua, ataupasua vipi. Na kama hawezi kupasua, utamwambia jifanye mjinga, labda cheza na wao upande wao huku ukitafuta mwanya. Cheza tu na wao ukitafuta mwanya. Sipopatikana 2022, nitapatikana 27. Mambo kama hayo. Na kauli zako za kufunga mark. Na anajengeka au anabomolewa? Ningependa cha kwanza. Na atajinasua vipi? Niseme mambo ya ufisadi. Ningependa kutukubalishe mimi na Haman tuje hapa baada ya miezi mitatu. Tutathmini kwamba vita hivi vilikuwa vya ukweli ama vya uongo. Cha pili, sidhani kwamba Ruto ako katika nafasi ya kuhofu sana. Jambo ambalo anafaa kufanya ni kuonekana vile kama alivyosema, kuonekana kwamba anamsupport Uhuru, ako nyuma ya Uhuru na anabobesha agenda ya rais. Kwa sababu agenda ya Big Four ni agenda nzuri. Agenda ya kupigana ufisadi ni agenda nzuri. Mm. Agenda ya kutenga kukuleta uhiano na amani katika Wakenya ni jambo zuri. Mm. Ruto aonekane kwamba yeye ndiye ambaye ni supporter nambari moja katika safari ya Uhuru Kenyatta. Hapo ataweza kupenya kwa sababu ataingia katika mawazo ya Wakenya kuwa kiongozi ambaye ana azamu nzuri ya nchi yetu ya Kenya. Na mmoja hapa amesema Zubeda isome hii kama ya kufunga. Anasema asante kwa mada. Natumai Rais Uhuru Kenyatta hata muonyesha naibu wake mgongo baada ya kazi nyingi Ruto amemfanyia. Anasema ni masi akiwa LD. Bado mwaka 2022 bado ni mbali. Mabadiliko mengi huenda yakashuhudiwa katika ulingo wa siasa. Nasi hapa katika darubini tutaelekeza darubini hadi tuone tamati yake. Shukrani sana kwa muda wenu. Nasema asante za dhati mtazamaji. Shukrani pia kwa kuandamana nasi. Muda sio kwa mrefu nitakuwa nikirejea na taarifa zaidi kwenye taarifa zetu za Dira Wiki. Usiende mbali.